From Machakos, we moved to Funyula, where relatives of 28 fishermen arrested by Ugandan authorities are appealing to the national government and the president to have them released. The 28 from Buyuha Beach, Funyula in Busia, were arrested by Uganda security forces while fishing into the Lake Victoria waters. The locals are further pleading with the Kenyan government to scale up the number of coast guards in the Kenyan waters to protect fishermen from constant harassment. Mtoto wangu wanashika Uganda, Kenya wanapeleka Uganda. Kwa nini watoto wanashika Kenya wanapeleka Uganda? Kwa nini? Serikali angalie. Naomba serikali ya William Ruto tusaidie na jaribu kuweka security kwa sababu hao watu wanakuja mpaka hapa Kenya chini ya Sumba Island. Naomba serikali tusaidie. Wanatoka kwa wanatusaidia, wananua sabuni, wananua mafuta tunakula, tunanua chakula watoto wanakula. Hata pia natoka tu hivi unaenda kukaa na watoto na njia sina kitu ipenye natoka sina kitu. Naomba serikali nisaidie bwanangu atoke huko.